Onyesha moyo wa dhati wa kupenda chama chetu na kushinda hapa tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Na mimi wakati wa maandalizi ya mkutano huu nilikuwa na mawasiliano na viongozi wetu hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, maji yapo, soda ziko, chakula kipo na utaratibu mzima wa kupiga kura uko vizuri. Kwa hiyo nikaamua kwamba siku isipite walau nije niwasalimie kabla hamjaondoka. Tunakutana kwa mimi nimekuja hapa kuwaona na kuwapa salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye nilionana naye juzi kabla hajaenda Namibia, kwamba bado chama chetu inayo dhamira ya dhati sana kuhakikisha kwamba mkoa wetu huu unaimarika, unapata rasilimali, na ninyi wana CCM wasomi mliojitolea kwenye vyuo vyenu katika mazingira magumu kipenda na kukitetea na kukisemea chama chetu mnathaminiwa. Sababu hicho ndio kitu cha msingi kwamba vijana wasomi wa CCM katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ambao wamejitolea mhanga kukisemea, kukitetea, kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi, lazima sisi kwenye uongozi wa juu wa chama tuonyeshe tunawathamini na tuwathamini kwa dhati. Kwa hiyo nataka niende huo ujumbe kwa mwenyekiti wetu wa chama kwamba anafahamu wetu wengi hapa ya leo, na tuko katika maandalizi ya kufanya mkutano wetu wa kwanza mkuu wa shirikisho mwezi wa nne kule Dodoma. Tuko katika mchakato wa kupata fedha
ya vipaji vyenu kuonekana kwa uongozi. Lazima tutoe fursa ya mapenzi yenu kwa chama chetu na nchi yetu kuonekana. Na shirikisho hili litatoa fursa hiyo. Nataka niwahakikishie kwamba chini ya ulezi
mno, mtawekwa kwenye presha kubwa. Lakini naomba kwa heshima yenu, heshima ya chama chetu, na kwa future yetu kisiasa, naomba tusimame imara.